Mimi nita kusema machache tu. Kazi imetendeka hapa ni kazi ya maana. Tunataka kushukuru waziri na timu yake ya Wasonyiro North kwa kukamilisha hiyo project. Na tunataka kushukuru mheshimiwa RK kwa kufikiria mara ya kwanza. Na kuanza. Na hii imechelewa katikati kabisa. Lakini bahati mzuri wale wako sasa CS, chairman na timu yake pamoja na MD wamefanya hii kazi imalizike. Naomba kitu moja tu watu wajia. Hagarka wajira, soma. Malmal wajira, na majid wajirta. Gida oloba yodan wakam na anaka. Lakini gida kuda usta amalo. Sidi yohora ma'gul man gharas. Marka wahan yin kabariya, gida daha adna halo ila aliyu. Hadi wahawai sidi loberi lahayna halu utiregalu. Kama sisi hatuangalia mamiti hizo vizuri, hatutaweza kupata hizo products ya kufanyisha hii factory kazi. Hiyo ni muhimu. Nataka kushukuru tena tuko na CEO ya Kefri, Foresters walikuwa hapa, na pamoja na grupu ya Ambia. Watatengeneza, watasaidia wananchi kumake sure ya kuwa mnapata seeds, muplant hizo mamiti kila mahali. Tukifanya hiyo, tutaweza kupata ile kitu inatakiana yote hapa. Gezeta mirehoza lidinkeni dona, forest ya tihiri dontin, kwa hagarka, malmalka, iyo inti gezo o loba hanyo damba. Marki gezeti ini labbeeru, o le ilaliya loba hanyo. Kui horo os ilahi nasi ikalah maaha, anakana inim kudar sanu, sifo oi wershe daina nogasha gaisu. So nataka kuwashukuru Kefri pia kwa kwanza hiyo research center, na tafadhali msikawie muendeshe hiyo program haraka na tuweze kusaidiana na wananchi vizuri. Kitu ingine nataka kuwaeleza, wakati hii drought ilikuwa mbaya sana, mnajua hiyo. Abar hun ansomarni, ilahi rob wa emesi hata, ilahi rob kana hanogataru, nataka kuomba nyinyi rerojeru. Kuriha la makadan hayo warnin ki so disi ritim adin ka idin jirta lakini wa hadeshin bal annaka hisabta si on ku so galno kuriha hala goosto waxyaala hata an dadki qaar oo goosteen hata kun ma dhamo ila waqtiga laba wiiga kala dhiman war marka kali marka lacag raadinay toban afad ku hadlaysin waxaan leh meel walba dad ma haysin magerada lacag siinayna adigkii kuri inuu doosatiin baratin haye lacagta la keera berri gabanaga lacageen imbi lacageen heblaw lacageen ani nasiib ku aqab waxa way lacag ma hayo waa uu soo doodaa markii uu soo daado meeshan hadii god lagu shubo markaas aan qaylina sagreed waa intaas laakiin seen ugu doodi kara hadda kuri aan goosanay na waa umba tafadhalini wate wajia wakati drought imekwisha so tafadhali mukate kura ili tuweze kupata hisabu yetu na faida yetu kwa nchi ya Kenya. Na waomba tafadhalini sana.